ndio sasa imetoka katika ile ile maneno imetolewa na visu blower. Yale matokeo walitangaza kwamba tulishinda na milioni 8 na laki moja. Ruto milioni 5 na laki 9 ndio bado yuko mpaka sasa. Arachemukati hajakataa. Chemucheta hajakataa. Na hawezi kukataa. Sasa tumesema tume ya uchaguzi ni referee ambaye mpaka iteuliwe na wachezaji na timu zote mbili. Hawezi kuwa timu moja anataka kuweka yule referee. Tumekataa. Kama Gor Mahia wanacheza na AFC Mashabeji Derby, Gor Mahia hawezi kuchagua kwa referee. Hata AFC hawezi kuchagua referee, sio? Sio itakuwa na kosa, sivyo? Ikiwa kama yule ambaye anakuwa referee ni mwanachama wa Gor Mahia, si ataleta ubaguzi? Hata kama yeye amekuwa ni wa AFC, sivyo? Ndio sababu tumemwambia ile sheria Ruto ameleta kwa bunge juzi, akanunua wajumbe wengine pande ile, tumekataa na tuwezi kukubali. Tumesema tume ya uchaguzi mpaka ichaguliwe na sisi zote. Na tumesema sisi tumependekeza hatutaki tume moja ambayo inakaa Nairobi hapa kama yeye ni. Nataka kila county iwe na tume ya uchaguzi. Nairobi yuko na yao. Kiambu yuko na yao. Mombasa yuko na yao. Washirikishi yuko na yao. Machakos yuko na yao. Kisumu yuko na yao. Unaona? Wakishahesabu kule matokeo inatumwa hapa na hapa, tunajumlisha tu. Tunajumlisha, sawa sawa. Hiyo ni pendekezo tunataka kuweka mbele ya tume ambayo itateuliwa. Hatutaki hii maneno ichukuliwe na Ruto ati yeye anataka kuweka tume hapa peke yake. Hiyo tume ikiwekwa itaanza kuangalia mipaka ya constituencies. Constituent boundaries. Na mpaka ya makaunti na kadhalika. Therefore we will not agree that Mr. Ruto and his sycophants single-handedly appoint an electoral commission. Tume ya uchaguzi mpaka sisi wenyewe tushirikishwe kama Azimio. Sawa sawa. Tumeelewana vizuri? Sisi ndio wengi. Hawezi kutisha sisi. Hawezi kutisha sisi. Atisha sisi muda gani? Milioni 8 na milioni 5 hivi ni mingi zaidi. Leo mimi naongea vile naongea na madaha, Ruto hawezi kufanya chochote. Hawezi kitu anaweza kufanya sisi. Aulize Nyayo, hawezi kutuja sisi, atashika sisi, atashitaki sisi kwa mahakama. Hata nini? Hapana. Yeye alijaribu hiyo. Tukamwambia yeye. Nipigwe teke sitarudi nyuma. Onipigwe teke. Nipigwe pingo. Rudi. Onipigwe pingo. Niwekwe jela. Oniwekwe jela. Hata Ruto waseme, hata Ruto waseme, hata Ruto waseme, sisa tutarudi nyuma. Azimio. Azimio. Kwa hivyo sisi hatuwezi kutishwa. Tutakuwa na mikutano. Hata kama tunasema tunataka kufanya maandamano, tutafanya maandamano ya kiamani. Sawa sawa. Lakini bado sasa, bado mambo bado. Mnaona vizuri? Mnaona vizuri? Sisi siasa zetu ni za amani na ni za heshima. Sio siasa ile mbani ya kujaribu kukoroga watu hapa na pale na pale namna hiyo. Tumeona vizuri? Pili, mambo ya ushuru. Jamaa kila siku wanaongea juu ya mambo ya ushuru.
ushuru, ushuru, ushuru kila siku. Alikuwa na wengine ambaye hawalipi ushuru.